Leo wanangu wa nguvu wanangu badi watu mba unajua kazi nafani amazing zaidi. Na asante sana kwa support ambao umenionyesha yani. Kufika 18,000 subscribers si jokes mate. Ni familia yangu ambao mimi napenda zaidi. Na zidi kusubscribe kwenye channel yangu angala tuzidi kusonga mbele zaidi. Na leo nguna mshikaji fulani ambaye mtu mbali ukimwangalia yani amepiga luku fulani hivi yani kinyamwezi kabisa. So bro, inakuwaje bana? Kwa fiti kabisa. Unajua ushaanza kunishtua hivi na maluku fulani hivi. Kwa nini unastuka mwanangu? Usinishtue bana, so fresh. Usistuke, usistuke bana. Usinishtue. Kwa poa. So hebu nielezee wewe ni nani, unaitwa nani, unatokea sehemu gani, unafanya kazi gani angalau watu wakujue zaidi because unajua umevaa kiplani hivi msebaba. Umevaa kiplani kiplani hivi. Mimi naitwa Kamjoroka University. Sijui bona hujaisikia hiyo jina ama hiyo jina hujaisikia. Mimi naitwa Kamjoroka University. Nimekusikia ndo maana nimekutafuta bana. Ah, mimi naita ngo hivyo nafanya shughuli 1 2 3 1 2 3 mawaks lazima nifanye job tu hivyo. Ni shughuli gani ambayo maybe unafanya au ukizungumzia umesema unafanya shughuli ni shughuli gani unafanya? Wewe ni askari. Tuanzie hapo. Ah, mimi unajua sasa ukiona mtu amevalia hivyo lazima usukume content. Kama uko na talent, lazima upige talent. Mimi kwa TikTok napiga nikuwa hivyo sasa. Watu wanasema mimi huyu ni kala, huyu ni kalao. Kwa YouTube wanasema huyo ni kalao. Sina cheki. So niko na hiyo character ya kalao nini. So lazima tupige shughuli. 1 2 3 1 2 3. Oh, wewe sio kalao lakini umekuja na hiyo character ya kalao. Niko na hiyo character ya kalao nini. Hata ukiangalia hapo YouTube nimepiga vitu mingi sana. So ulikujaje na idea maybe ya kuwa na hiyo character ya Karao maybe ulikujaje na hiyo idea? Hiyo idea. Hiyo idea nilienda nikapimia nikaona ile character. Yaani mimi nilikuwa kitambo sana napenda kuwa Karao. Nilikuwa napenda sana ni kuwa Karao. Ile chance sikuweza kuipata. Juu siku hizi unapata unaingia pale unasikia unaitishwa hongo. Yaani mambo mingi sana iko pale. Na ni watu wengi ambao wanataka hiyo kazi. So mimi mpaka wakati vile na acting nikiwa tu hivyo pia mimi huwa nafurahi sana. Yes. So ni lini maybe ulianza kukua na hiyo character ya Karao? Ni lini ulianza kuwa Karao sasa tuseme? Sasa unajua haifai tuanze kusema eti character. Ni lini ulianza kuwa Karao sasa? Vile nilianza kutamani kukua nini? Ni lini ulianza kuwa Karao? Sema wewe baadaye wewe ni Karao. Kudunga hivi. Si kitambo sana. Ni last year but one. Ni last year but one. Yes, that time yenye nilianza kufanya hivyo. Okay, unajua wewe umevaa nguo za Karao, maybe unajua kuna watu maybe wanajiulizia unajua mwanzo maybe ngoja nirudi nyuma kidogo nikuulizie. Haujaipata changamoto zozote maybe ukipita barabarani ukiwa umevaa nguo za Karao? Watu wanaku for example yani ukipita kwenye ukiwa kama umevaa makarao wengine real sasa wanakusimamisha maybe. Makarao lili huwa wananisimamisha kwa rodi hivi. Wanaona nikiact hivi wanakuja wananiuliza ni yule unafanya? Wanaona ni kuact na act alafu wanaenda. Saa zingine wanaona nimeset kamera hata ikisimama hapo. Makarao siji bona anaogopa kuangalia kamera hivyo. Wakiona nikiwa nimevalia jezi hivi hata hakuna kala wanapenda kukaribia hapo. Wanaenda kuenda. So ushaishikwa maybe sasa unajua ushaishikwa na askari sababu unajua umechukua nembo fulani vya askari. Ushaishikwa na askari maybe? Sijaishikwa. Juu si uhalifu naenda kufanya, mimi nimeenda kufanya acting nini. Story kama hizo. Na tena Karao anajua anaona vile tu unafanya. Na tena makarao ameaini kuta kaniuliza nini. Kabia this is acting. Hakuna kitu amefanya. So but kuna vile mtu anafanyaga ndio usisubiriwe, unaenda unachukua barua. Na barua yenye mtu anapeanga. So tayari uko na barua ama ndio hivyo na mpangilio? Niko nayo tayari. So hakuna kitu inaweza nistua. Okay, ni changamoto gani maybe ushaipitia ukiwa umevaa nguo za Karao nini? Ni hiyo tu yenye nakuambia nilishaikuta kwa nyumba nini nikavurugwa sana. Kabla niwaambie nini. Kilikuwa karibu kiumane. So karibu nyoosho vibaya sana. Lakini after that nilikuja nikaonyesha content zenye napiganga.
hapo wakanini wakakubali tu hawakubishana vile. Okay, ni ujumbe gani maybe utazawafikishia wale makarao ambao wanafanya kazi ya amazing zaidi kule nje? Because wewe umesema tayari ulikuwa na mpango sana wa kuwa karao, lakini uwezo huo hukufika kukuwa nao sababu maybe wengine wanaomba ongo vile umesema. So ni ujumbe gani utazawafikia utazawafikishia ya wana youth na wale makarao? Basi mimi labda niambie wana youth for now wasichague kazi. Kama uko yani uko willing kufanya ile job ya kalao ama job nyingine, yani siku hizi hakuna kuchagua kazi. Juu sasa utasema uchague kazi na sunaelewa siku hizi Kenya si kama kitambo. Siku hizi kazi imekuwa ngumu, imekuwa ngori, kupata job ni ngori. So kitu yenye unaona unaweza fanya for now, afadhali kufanya. Hakuna haja ya kuchagua kazi. Ati mimi niseme oh mimi naweza taka kuwa daktari. So siwezi enda kwa shamba nikalime juu mimi ningetaka kuwa daktari, ningetaka kuwa daktari. So siwezi enda kufanya kazi ingine juu ulikuwa unataka kuwa daktari. Yeah. So najaribu kumaanisha usichague kazi. Hata kama ningekuwa napenda kuwa kazi ya kufanya kazi ya kalao na sikupata, sasa ningekuwa nafanya aje? Sio unatafuta kitu kingine ya kufa? Ya kufanya. So vile yani kazi hii ni kama kazi. Yeah, so ndo nakuuliza sasa vile unafanya wewe ni content creator, ndio? Yeah. Sasa ni ujumbe gani maybe pia utaweza wafikishia wale content creators wengine ambao wanafanya kazi safi, kazi nzuri kule nje? Ningetaka kuambia wewe kazi yenye mtu anafanya, hiyo kazi yenye unafanya take serious na hiyo job yenye unafaa. Juu hapo ndio Mungu amekupea. Hiyo kazi yenye unafanya ndio Mungu amemwezesha kupewa. So fanya, nitaambiwa waendelee kufanya kazi na wasichague kazi. Jua youth siku hizi for now wanachagua kazi sana. Sio kama unaona hivyo. Unapata mtu hawezi fanya kazi ya mjengo, unapata yani anachagua kazi sana. Wasichague kazi ni kazi. Yeah. Si unaona? Yeah. Sasa hiyo ndio advice yenye naweza wapea. Ushapatia watu wengi sana ujumbe ma content creators, na wewe pia unajua kwenye hii character venye ulivyo. Mimi nataka unaushishwa mtu bro. Ah mimi ni mimi sio mtu bana. Mpaka naenda kwa street hivi naanza kuhubiri. Watu wasimama akiona karao anahubiri, wanatoroka kutoroka ba. Okay, mimi nataka kupatia test moja. Mtu yote anapita hapo unamshtua. Ah, yote nyanga moja huwa nikishtua. Jamaa kana kuna jamaa hapa anapita. Kuna jamaa hapa anapita. Kuna jamaa fulani hapa anashtuka. Kuna jamaa fulani hapa anapita umoni. Ako wapi? Huyo hiyo side nyingine amevaa white. Mshtue, mshtue tu sana anasemaje. Mshtue faster, mshtue. Jana tuku jaba. Kuja simu jaba. Kuje bana. Wewe. Emuliaza mwambie ni jokes, kuje. Mwambie ni jokes, kimbia. Kijana, tumwambie ni jokes. Kijana njoo hapa. Njoo. Ah, kuja. Kijana, ilikuwa ni tuweze za prank bro. Viatu zako umeacha wapi? Ah, ni prank bro. Acha kuogopa. Kamera bro, hata usiogope bro. Ni prank. Unaogopa? Those are prank bro, it's just a prank. Huyu si askari bro. Huyu ni content creator. Huyu ni content creator. Ni content creator. Ume. Gai. Pole bro. Pole bro. Iza man. Amekasirika bae. Amekasirika sana bae. Lakini sasa umevuruga serious bro, nilikuwa nakuambia ni jokes. Siliko umeniambia nivuruge? Si, nilikuambia jokes. Niambia nivuruge ni kuvuruga bana. Nilikuambia ni jokes bro. Ai. Unakuwa serious unavuruga mtu. Si atashukia kalao sana huyo.
vibaya sana. Anyway, lakini bro, nimeamini utaweza kushtua mtu vibaya. Si umeona? Ama ulichagua mnyonge. Ama ulichagua mnyonge. Hata mtu amejaza na hivi. Ah, naweza mvuruga baba. Sasa bro, umesema ni content creator. Eh, si ndio? Unapatikana wapi na wapi na watu wa kufuatilia bro? Maana unafanya kazi safi. YouTube. Eh, sema unaitwaje YouTube? YouTube Kamjoroka University na TikTok Kamjoroka University. Kamjoroka University. Kamjoroka University. Just that. Hebu waambie wasubscribe kwenye channel yako Kamjoroka University. Eh, subscribe to my YouTube channel Kamjoroka University jo. Asante sana mzee. Kabisa. Zidi kupiga kazi safi bro, nashukuru sana maana unafanya kazi flani amazing sana. Lakini pia usishtue watu sana bwana. Kuna watu wengine wanatataka watashtuka wafe bure. Sawa, asante bro kwa muda wako. Anyway, huyu jamaa ni funny sana. Yaani anashtua watu kabisa, yani kinyama kabisa. Lakini ni vizuri tu. Najua content yake ni safi pale amesema anaitwa Kamjoroka University. Enda pale subscribe angalau tuzidi kusonga pamoja. Subscribe kwenye channel yangu pia angalau tuzidi kusonga pamoja mzee. Pull up man.